Kwa hivyo jana tulifanya ngeli za nomino, tukasema ngeli ni 12. Tukasema ni makundi ambayo makundi ambayo nomino zimewekwa kwa mujibu wa upatanisho wa sarufi. Kwa hivyo swali ni panga nomino zifuatazo katika ngeli mwafaka. Kwa hivyo kiroboto, wingi wa kiroboto ni nini? Viroboto. Kwa hivyo ni ngeli ya awa au kivi. Sana sana ni awa kwa sababu kiroboto ni mnya. Aya ba, kuna mtwana. Mtwana ni ngeli ya awa, si ndio? Ni mtu awa na unaandika kwa herufi kubwa. Mwavuli ni ngeli ya ui. Choo ni ngeli ya kivi. Wingi wa choo ni nini? Vyoo. Joka ni ngeli ya hapana, joka. Hapana. Joka ni ukubwa wa nyoka, joka, si ndio? Ukiwa shule ya msingi sijakufunza bado. Ukiwa shule ya msingi ulisoma ukubwa na udogo? Joka majoka. Kwa hivyo ni ngeli ya lia. Joka limetambaa. Majoka yametambaa. Lia. Mashine. Wewe umeangalia ile mashine ya kukopa, mashine ime, si ndio? Mashine zime, eh? Ndio maana watu unasema hizi. Unaangalia kukopa. Sasa kukopa si hiyo, ile nyingine ni yaya, ngeli ya ya. Wembe. Wembe. Uzi, si ndio? Wingi wa wembe ni nyembe. Kusoma. Tulisema nini? Ku, si ndio? Au kuku. Tulisema hiyo ni nomino inatokana na kitenzi. Sinaanza kwa ku. Tukasema ni ngeli ya ku. Maji. Yaya, vizuri. Au unasema tu ya, vizuri sana. Umaskini. U. Aya, kufika hapo kwa hivyo tusome